abantu batatu niko basiriya amagi mabo nabande gwetanye merongo gwetanye chimibire ne merongo etano ne tato utigeru wa chinko machimbe maga yegasi kolipukase ege tuokyo gwichuria chigasi ensemo yembakasi e kaunti ya Nairobi umuliro uyu niko uchaka obutuko bwokera lituko lyale rochinga ki boigo chimilioni chichibesa kusirwa ni chiamate chinyinge gotigwa chitabwati obomenyo. Then tukaitwa tukaambiwa moto inawaka hapa hapa kwa gas. Then tukakimbia kufika hapa nyuma tulipita hii hapa barabara nyuma. Mimi naishi upande ile nyingine. Tukakuja na upande ya nyuma. Tukaona mtoto mwenye alikuwa akiokolewa hapo na baba alikuwa amevunjika mguu hapa nyuma. Then mimi nilijaribu kwenda kuvuta hiyo baba. Kufika katikati ika blow ile kubwa kabisa. Then sikufikia huyo mtu. Sasa sijui kama aliokolewa na wengine ama alishia hivyo. Hali ilikuwa kila mtu alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu ilikuwa imeanza kushika manyumba za wenyewe. Watu waweze jua kama watoto wameungua kwa ndani ama watu wazima juu watu walikuwa wamelala saa 5:30 kila mtu alikuwa ameanza kulala juu huko ni kijiji. Watu wanalalaga mapema juu ya kesho.